Pekee kule kaunti ya Laikipia ambapo wakulima katika kaunti ya Laikipia wameanza kujihusisha na ufugaji wa nyuki ili kujikimu kimaisha. Wale wanaojihusisha na shughuli hiyo wanasema wanapata mapato katika kipindi cha miezi mitatu pekee ikilinganishwa na kilimo cha mahindi ambacho huchukuwa mwaka moja. Wakulima ambao wameanza kujihusisha na ufugaji wa nyuki wana sababu ya kutabasamu. Kwa wakati huu tunaweza sema soko ya asali na pia mambo ya ufugaji wa nyuki saizi iko sawa. Wamesema mapato wanayoyapata imewafanya kuacha ukulima wa mahindi ambao huchukua muda mrefu. Kutoa safari moja itakutolea kilo 10 mpaka kilo 15. Uuze kwa kila kilo uuze shilingi 800. Kimultiply na 100 itakupa 80,000. Hiyo ni safari moja umetoa. 80,000 ukienda kwa mtu mwenye melima ekali mbili ya mahindi na maharagwe hawezi akafikisha hiyo. Wamesema wanaweza kupata hadi shilingi 1,080 katika muda wa miezi mitatu ambayo ni sawa na kulima ekari mbili ya shamba la mahindi na kusubiri kwa takriban mwaka mmoja. Tunaendelea kuhimiza wakulima wa Marmanet na pia kwa undani sana wakulima wote katika Laikipia, sababu kama Simon alivyotuelezea hakuna mahali ambapo nyuki haezi kaa. Borake kuwe na ile kitu tunaita good environment. Mbali na mapato, nyuki pia wanafahamika katika eneo hilo kwa kuwafukuza ndovu na kuhakikisha mimea yao haivamiwi. Tukiweka kando ya mashamba kama mizinga huwa inazuia hiyo ndovu. Na tukaona kwamba hiyo ni mzuri kweli, ndovu wanapoona hiyo hatari ya nyuki na huanga nyuki na washambulia masikio yake, unakuta kwamba sasa wasongei karibu na hiyo mimea. Ruth Wamboi, Darubini ya Channel 1.